Siasa za kuingia ikulu mwaka 2022 zinaendelea kushika kasi nchini. Viongozi kadhaa wakijiunga na mirengo tofauti tofauti na lengo la kupata ungwaji wakati utakapowadia. Akihudhuria hafla ya mazishi ya mamake aliyekuwa waziri Kiliopa Mailu, Ruto amemtaka Kalonzo Musyoka kujiunga naye mwakani ili kufanikisha ndoto ya kuwa ikulu. Steven, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu, ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa, my friend. So, tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas. Ruto wakati mmoja akimtania Kalonzo kwa kile anachosema ni kumunga mkono Raila Odinga, kunakomfanya ambulie patupu wakati wa uchaguzi, huku akiungwa mkono na Senator Elgeyo Marakwet. Nilisupport huyu mtu ya kitendawili siku ingine huko nyuma. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Sina mna hiyo. Kufika huko, akataka kunipeleka hei, kunifunga, nikamwambia. Nikawachana na yeye, nikawajia Kalonzo. Sasa Kalonzo akakuja. Ile makosa tu nilifanya, sikumwambia Kalonzo huyu mtu apiti. Sasa Kalonzo ameangaika na yeye 2012. This is the time wanajipanga. Na ndio nasema tuko kwa meza, wakijipanga tunapangana pale. This time, God willing. Mtu asikuletee fitina. Ati huo, unajua Kalonzo, ukitembea na Ruto, utazama. Ukitembea na Soso, utazama. Jipange wewe mwenyewe. Uwezi jua. Na vile mimi ni rafiki yako, tunaweza na hii expande nini, tunaweza jipata mahali, mimi na wewe tunapanga maneno. Wewe na magari wana, silalie nini. Viongozi wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wamesisitiza lazima ripoti ya BBI iwaunganishe wa Kenya, wala sio kubuni nafasi za uongozi kwa watu wachache. We are waiting for the draft bill. We don't mind an expanded government as long as the government led by the people of Kenya, mtu mweusi mkenya. We have no problem with that. Hiyo tu ndio tunasema, kila maoni iletwe pamoja na tuache ubabe wa kisiasa. Kuna wakati tutashindana kisiasa, no problem. Lakini saa hizi katiba sio ya chama. Katiba si ya wanasiasa. Katiba ambayo tunaangalia ni ya Wakenya wote. We have no option but to unite this country so that it even makes sense for anybody to want to be president or prime minister. As it is, ni shida tu. Na ukibandilisha hii katiba kwa sababu watu fulani wanataka kazi, mujue tumejiweka katika mstari wa kupindua katiba kila wakati. Angela Cheror, K24, Wikendi.